kumetolewa fedha. Na kwenye hospitali ya Meatu nitakwenda kuchunguza vizuri kwenye hospitali ile. Nasikia kuna kelele kelele huko. Tulitoa milioni 400 na kadhalika. Hospitali haijakamilika. Lakini wengine tuliowapa milioni 400 hospitali zao zimekamilika. Ninaenda huko. Tutaambizana tu vizuri na najua hawawezi wakajenga haraka haraka. Najua wamenunua tiles haraka haraka Mwanza wakazipeleka pale wakaanza kuzizibaziba. Ninafahamu. Lakini kikubwa ni kwamba tunaamua kubadilisha afya katika nchi yetu. Mawaziri wamezungumza hapa, bajeti zimeongezeka kutoka bilioni 31 za kununulia madawa hadi bilioni 270. Kwa hospitali ya hapa Bariadi nilijua itachelewa kukamilika. Tungesubiri mpaka hela ziishe na nini. Nikawa nimemwambia waziri nakwenda kuifungua. Akasema hatujajenga majengo sijui ya nini ya nini. Nikasema nakwenda kufungua. Kwa sababu nikisubiri mpaka majengo hayo ya nini ya nini ya nini hawataimaliza. Nasema nakwenda kuifungua halafu ni waone waache kuimaliza. Hawa kuigwa lorempo rumeka mereraka. Kwa hiyo imepigwa vita mno kufunguliwa. Washauri wangu nao wananiletea kwamba najua hiyo hospitali haijakamilika. Nikawanyamazia tu. Kwa sababu nilijua ninachotaka kufanya. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi, ninafahamu hospitali ilikuwa ijengwe kwa bilioni 46. Bilioni 46. Nikapita pale siku moja nikauliza kwamba tumejenga chuo kikuu kwa bilioni 20 majengo yote. Leo hapa bilioni 46 mnajenga chuo kikuu kingine mabweni. Walipiga hesabu hospitali yote na vile vingine vitakavyokuja vitajengwa kwa bilioni 11. Kutoka bilioni 46 mpaka bilioni 11. Aliyetoa huo mchoro wa bilioni 46 hayupo. Nilimtoa mara moja, sifahamu yuko wapi. Najua na nirani alipo, lakini nilifanya kwa manufaa ya wananchi wa Simiyu. Leo nimefika pale. Lile jengo liliokamilika limetumia bilioni 1.8. Bilioni zingine zimetumika kulipa fidia. Na walipojua Global Fund kwamba ninakwenda kufungua, wakatoa bilioni 1.5 jana. Na zile za budget ya Wizara ya Fedha zilizopelekwa Wizara ya Afya bilioni 1.5 nazo zilikuwa hazijaanza kutumika. Kwa hiyo zikawa bilioni 3 ambazo zipo mpaka leo. Na mimi nikawaongezea zingine bilioni 4. Sasa washindwe wao. Kwa hiyo agizo langu ni kwamba TBA wanaojenga pale au wote wanaojenga waanze kujenga usiku na mchana. Waziri ameshaahidi kwamba ndani ya miezi 6, si ndio? Ndani ya miezi 6 kila kitu kitakuwa kimemalizika. Kama ni majengo 5, kama ni 6, kama ni mangapi, vyote vitakuwa vimemalizika. Amejiweka kwenye mtego wangu. Kwa sababu hela ipo, fedha zipo, makandarasi wapo na wagonjwa wapo. Kwa sababu idadi ya wananchi wa Simiyu ni milioni 2 plus.